Amen Yokoa. Ha ha ha. Yeso. Yeso. Habari yako ndugu? Ugota ya iniziwi. Wenza nitu. Yes, yes. Uko na nguvu gani? Unajua niko na nguvu sababu Yesu amenieka nguvu. Niko na uzima pale wa milele. Yes. Yaani unanishika hivi na tingika hivi bwana. Unajua wakati nimekula mkate wa Yesu nimekuwa na nguvu. Yes. Nimekula mkate wa Yesu. Mkate wa Yesu. Unajua wewe Yesu anakuja na wewe hujaokoka wewe. Unasema umekula mkate wa Yesu. Nimekula mkate wa Yesu na ukaniweka nguvu hivi. Yes. Oh yes, praise God. Oh yes. Na unajua kitu kingine? Kama hujaokoka naweza kukuombea. Na sadaka sio lazima utoe, lakini kwa kupenda kwako. Na unajua ni nitoe sadaka. Oh yes. Nitoe sadaka gani? Wacha nikuambia. Ah, pereka uchinga yako huko. Wewe ni pastor gani? Mimi naitwa Pastor Nyamanana. Na ninaomba na ninatembea nikiombea watu. Biblia iko wapi? Biblia, siku hizi technology imegrow. Don't worry when the Bible is. I use my phone as the Bible. Sema akwe na Biblia hapa na. Na unajua? Hii ni kazi yangu, kanisa yangu libomolewa na serikali pale. Tafadhali hii ni kazi yangu, naenda nikiombea watu. Naweza kukuombea na kuhubiria na unitumie sadaka. Uniombe. Wewe unaona hii wakati tunakaziwa kwa barabara tuko na sadaka. Mmekaziwa na nani? Acha kuimba yako bwana. Ah. Sasa you know, hata kama unanijaribu kunipiga kofi. The devil is working in your mind. The devil is working in your mind. Wewe unajua nini? Shinda hapo. Shatana shinda kwanza. Mpapo wewe. Kisa wewe utakugonga wewe. Kufia mbali. Utakugonga wewe. Natembea kwa barabara kutafuta sadaka wewe. Kwanza kabisa. Wewe, wacha shinda yako hapa. Shinda. Unatembea kwa barabara kutafuta sadaka. Kufa kipo ya mende. Kugonga.